Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Bingwa wa Super Bantam Fatuma Zarika atatetea taji lake dhidi ya Alicia Ashley hapa nchini, na basi alitangamana na mwanahabari mwenzangu Robinson Okenye kuhusiana na maandalizi na jinsi mambo yalivyokuwa katika pigano lake lililoandaliwa kule nchini Marekani. Mwezi Oktoba mwaka jana, bondia wa Kenya Fatuma Zarika aligonga vichwa vya habari duniani baada ya kutoa taji la Super Bantamweight la dunia kwa kumbwaga bondia kutoka Jamaica Alicia Ashley. Zarika aliingia katika kumbukumbu za historia kama bondia wa kwanza kutoka Kenya kushinda taji la WBC, na bondia huyo anadai kwamba ushindi huo ulikuwa wa aina yake. Nilifeel poa na nilijisikia ya kwamba kama mimi ni mtu new juu kwa maisha yangu. Hiyo ndio ilikuwa tarajio langu kubwa sana kuini WBC, na wakati ambapo nilipata hiyo chance nilisema ya kwamba hii nitachukua. Licha ya kutoa ubingwa huyo, bondia huyo anadai kwamba njia yake haikuwa nyororo vile. Kuna challenge kubwa ambapo yenye nimekuwa nayo juu nimetembea inchi mob sana, ambapo nimekuwa nikilaliwa fight na win but wananiambia nimeluzi, so hiyo ndio ilikuwa challenge kubwa sana. Alafu kiangalia pia kuna zile fight zenye ambapo zilikuwa ni ngumu kwangu, ambapo niko weight ya chini na yule msea kwa weight ya juu, so ilikuwa pia ni challenge kwangu. Saa zingine nacheza fight na silipwe juu kiangalia hata WBC hawakunilipa but hiyo haikuniluzisha moyo. Bondia huyo ambaye ameshinda mechi 28 na kupoteza 12 anadai kwamba Wakenya hawajakubali mchezo wa ndondi inavyostahili. Huku Kenya kusema kweli boxing hailipi. Na kitu ambapo tunanio sana kwa boxing juu hatuna sponsorship, hatuna promoters wazuri. Unaona, hizo ndio shida zenye ambapo tuko nazo kwa boxing, na hizo ndio challenge zingine zenye ambapo tunapitia. Tangu nikuje sijaona mtu yoyote ambapo ama nikapata simu ya mtu yoyote ya kusema ya kwamba Zarika kuko hivi na hivi, ama tukuna unafaa kuenda kuona mkubwa mali fulani, vitu kama hizo, ama uone president, vitu kama hizo. Juni mimi nimeshinda WBC, nimeileta Kenya, na mimi ndio mtu wa kwanza kuileta WBC Kenya, so I think hata mimi ningependa kuchukuliwa kama wale watu wengine ambapo wanashinda gold wakileta hapa Kenya. Anatarajiwa kulitetea taji lake mwezi Machi, na anaomba wa Kenya kumsaidia kifedha ndiposa pigano hilo liandaliwe hapa nchini. Tenye ambapo naomba wa Kenya tukue na umoja, tushirikiane, na kama kuna sponsor at least tuweze kusaidiana. Yangu mimi nitafanya kazi yangu vile nafanya kwa jimu sitakosa, na title tuiweke nyumbani at least tujivunie sisi kama wa Kenya. Zarika anatarajia kujitosa ulingoni katika pigano ambalo si la taji, bali ananitumia kujiandaa kwa pigano la Machi. KTN Michezo. Zarika to enjoy hapo. Yaani huyu Robinson Okenye mbona umpigi? Wewe ni kama mninino tu, ungepiga sasa. Ungepiga tumbo yake. Nilisahau. Kwanza ana kimo wajua. So ningepiga mmoja tuone kama ataanguka. Zarika umesema kwamba ndondi hapa nchini hailipi. Unamaanisha nini? Kusema kweli hatuwezi linganisha ndondi hapa na ya huko majuu. Huko majuu wanalipa vizuri, na hapa kwetu sisi atulipwi vizuri. Unaona? Juu kwa mfano unaweza ambiwa unalipwa 10,000. 10,000 itakusaidia na nini? Ukicheza raundi 6. Nyumba yako si 10,000. So ukicheza 10,000 hakuna kitu yote ambapo umefaidika pale. Unaona? Juu ukiangalia majuu ukicheza raundi 6 unaweza lipwa maybe kama $3,000 ama 2,500 kwa raundi 6. Sasa nani wakulaumiwa? Hapo kitu nyambapo naona ama mtu mwenye ambapo tunaweza laumu sana. Tunaweza laumu maybe tuweze sema ati tuko na sponsorship vitu kama hizo. Maybe saa zingine ukiuliza wale watu ambapo wanaeka fight anakuambia mimi sina sponsorship. Hii ni pesa yangu natoa kwa mfuko. So unajua huwezi jua mwenye ukweli ni yupi. Na saa hiyo unaona maybe banners zimewekwa, unaona, so huwezi jua, huwezi endelea ufuatilie sana ujue ni nini Kenya ambapo kinaendelea. Unaona, juu na sisi tuko na shida, ni lazima tutachukua tu hiyo pesa. Unaona, lakini kwa saa hizi kitu ambapo tunafaa kuchange boxing sisi kama maboxer, hatufai kuwa tunanyanyaswa na watu Mtu anakuambia tucheze raundi 6 nikupatia 10,000 na wewe kubali hata kama uko na shida zako. Kitu ya kwanza, muona lawyer ukisaini contract. Hizo ni vitu ambapo zinaweza tusaidia sisi kama Wakenya, na pesa kidogo tuachane nazo. Chris. Yes. Kauli nzito sana, maana nasema ndondi nikana kwamba hailipi. Je, pengine wasia wako, hisia zako ni zipi? Hizo. Hiyo ndio ilifanya kwamba nikaingia mimi mwenyewe kwa hii mchezo kama Big Time Boxing Promotions. Nilipata fursa ya kupatana naye akasamba. Na alinielezea kuhusu enzi yao na nikashindwa sana mbwana. Kwa sasa na hii development zote zinaendelea, mbwana pia boxing isikwe one of the kama mmoja wa mchezo kuinuka. Na hiyo ndio ikafanya nikuwe promoter. Na the main thing ni hiyo sponsorship. Wadhamini ndio bado hawajaingia. Ni kwa nini wadhamini hawajajitosa katika mchezo huu wa ndondi? Vile Zarika anasema usimamizi duni, shirikisho ama vipi? Kwa nini hawataka kujitosa katika mchezo huu? Nitasema system hapo awali hazikuwa zimepangwa vizuri. Lakini kwa sasa in the last 5 years vitu zimekuwa zikichange. Na pali tunaelekea ni for bigger things. Na ndio hizi fruits zimeanza. Zarika ameleta the first belt. That is one of the fruits. The second thing itakuwa ni pia sensitization, pia ndio inafaa kuwa pia kwa promoters, kwa boxers na pia kwa the organization yenyewe KPBC. Ndio sasa sisi wenyewe wote tukiwa on the same level, then biashara inaendelea vizuri. Na tuko kwa hiyo change sasa. Zarika, najua tuko katika utangulizi tuko tumeonyesha watu kuhusiana na mkanda. Tueleze kidogo kuhusiana na mkanda WBC. Mkanda ni nini hasa? Hii mkanda ni unapata jamu uliokota wapi? Hapa Jericho. Hii mkanda ni mkanda mkubwa sana dunia mzima. Juu ukiangalia kila mtu ana hope kuwa na hii kwa maisha. Juu anaona vizuri sana, hii ni kitu kingine ya maana sana. Na ni mkanda mkubwa sana ambapo unajulika ulimwenguni wote. Unaona? So ukipata taji kama hili inamaanisha ya kwamba yenyewe ni boxer mzuri, na kuitoa huko nje si mchezo. Juu hawezi kukubali utoke nayo kutoka huko nje. Pigano lilikuwaje ndio ukapata huo mkanda? Pengine tuanzie hapo. Okay, wacha. Pigano lilikuwa poa. Juu ni kitu ambapo sikuwa nimetarajia. By the way, nilikuwa napitia a lot nikiwa huko. Nilikuwa na challenge pia za training nini vitu kama hizo, lakini nikasema sitakufa moyo. Mimi nimetoka mbali. Na hakuna kitu yote ambapo inaweza niluzisha hope ya kwamba kama saizi naenda kucheza WBC, na hiyo ni kitu ambapo sikuwa natarajia kwa maisha yangu kushika WBC, unaona? Juu nilisema ya kwamba nita train hard na nimwachie Mwenyezi Mungu kila kitu. Na hiyo ndio kitu ambapo nilifanya, nilitrain hard na nikafika siku ya fight, tukaenda fight, tukawei. By the way, kuwei nilikuwa na challenge juu nilijipata niko weight ya juu ya tension vitu kama hizo. So nikaambiwa niende nikakate weight kilo moja. Nikaenda nikakata kilo moja, nikarudi. Nilikuwa tena chini sasa. Na hiyo ni kitu ambapo sikuwa natarajia. Nafikiri ilikuwa ni tension vitu kama hizo, naenda kupigana na world champion, mtu amekaa na mshipi sana, unaona vitu kama hizo. So ilikuwa ni ile uoga pia iko. Mpaka nasema sijui kama nitaichukua ama sitaichukua, lakini yote naachia Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kitu ambapo ilinisaidia. Nikawei, nikapata niko on weight, tukaongoja kesho nikaenda fight. Kufika hapo sikuwa na watu kwa kona, but nilibai watu wengine hapo wawili wenye ambapo wanaweza nisaidia kwa kona. Nikanunua jamaa wawili ambapo niliwapata hapo. Tukaenda nao kwa kona. First round huyo jamaa kaniambia kitu ya kwanza unafaa kumpima mwenzako nguvu kwanza before uanze kazi. Round ya 3. Jamaa ambaye umemnunua hapo. So hiyo ndio kitu ambapo nilifanya. Nikaenda hapo first round nikapima kwanza, nikaona huyo demo ana nguvu kuniliko mimi, na nguvu kumuliko sana. Sasa hapo round ya pili ya 3 ndio nikaanza kazi. Nilikuwa napiga demo mpaka nafurahia mimi mwenyewe. Napiga na cheka kwa roho. So ilikuwa ni kama ni wimbo ambapo nilikuwa nimetunga naingia pale kwa ring nikifanya, unaona? Hiyo ni kitu yenye ambapo nilikuwa nimeka kwa akili, napiga hivi na kutoka hivi, hizo ndio vitu yenye ambapo nilikuwa nafanya. Tukisema bado katika hizo ile lilopigana na Alicia Ashley. Mbona kanaliwa Marekani ilhali huyu ni Mjamaika? Huyu ni Mjamaika ambapo sahi ni citizenship wa US. So hizo ndio vitu zenye ambapo ndio kwa maana ako huko. Mchezo kwa utuzwa na utunzwa. Wale majaji hawakuegemea upande wote. Kitu yenye ambapo nilifurahia sana. Hatukuwa tunachezea New York sababu yeye anakaa New York. Alafu yeye ni celeb sana New York. Kila mtu anamjua. Na hiyo ndio kitu yenye ambapo nilifurahia sana juu tulienda place nyingine kuchezea. Juu ambapo ni mali ambapo hawanijui na wamjui yeye. Unaona? Hakuna mtu mwenye anamtambua na hakuna mwenye ananitambua mimi. So ilikuwa ni fair kwa sisi wote wawili. Ile pigano Chris najua ulikuwa unalifuatilia kwa makini. Nilikuwaje? Nilikuwa kama promoter pengine nilipigana mbali unahisi kama pengine ulifurahia. Yes. Ulipomwangalia kando kando ulimwajia akoje Zarika mwenyewe aliponielezea kwamba ameenda America 2015. Nilijua hiyo itakuwa kitu ya maana kwa sababu ile kitu tunalaka hapa nyumbani ni hiyo training, ni hizo equipments, na exposure. Na hiyo kitu ikikreatiwa once we don't have to take our boxers sio lazima waende huko nje kufuatilia maneno kama hayo. Kwa mkanda kama huu kuwa hapa Kenya inaleta hao wenyewe maboxers sasa kama huyo Mjamaika maana lazima aje hapa sasa nyumbani ina create tourism na kitu kama hiyo ndio tunafaa create sisi wenyewe kama ma promoter. We are not hatuiangalie kama biashara moja tu boxer, it's bigger than that. It's a national thing. Yes, lakini Zarika na nungunika kwamba kidogo nikana kwamba hajatiliwa maanani hapa nchini. Yes. Mkanda unasema kwa hauna pesa umkanda. Umkanda uko na pesa lakini kitu ya kwanza kusema tu kweli na kusema kukua open. Wakati nilichukua mkanda walikataa kunilipa pesa yangu. So ikawa mimi nikabeba mkanda wangu nikasema. Kwa hiyo hizi changamoto sio hapa nchini peke yake. Si hapa nchini peke yake. I think ni kila mahali sababu mimi nilikuwa peke yangu pale. Sikuwa na mtu yote mwenye ambapo ananisupport pia. Nilikuwa nimeenda hapo kivyangu, nimeenda peke yangu. Unaona? So ndio kwa maana nafikiri walichukua hiyo ya kukosa kunilipa pesa zangu. So nikachukua mkanda wangu nikaweka kwa shingo mimi nikaenda. Nikamwambia kama mtanilipa ni sawa, kama mtanilipa pia. So ndio kitu mimi nikasema okay, hii ni kitu yenye Mwenyezi Mungu ameniletea na ni kitu yenye ambapo nilikuwa nimesema. By the way nilikuwa nimesema nacheza hiyo ndio fight yangu ya mwisho na niacha boxing, just start boxing tena. Hainisaidii na hakuna mahali ambapo naenda. Kila nimejaribu 15 years nikiwa peke yangu na sioni kitu yote. Nina watu ambapo wenyewe wanakusaidia lakini ni kampuni ndogo na ni watu ni kama familia, unaona vitu kama hizo. Uweze wapatia mzigo wako wote waweze kusaidia na kila siku na kila wakati, unaona. So saa zingine naona ni lazima nijifanyie vitu zangu kivyangu na nilitoka hapa nikienda US, nilijaribu last year but one kwenda US. Nikaenda nikacheza fight zangu zote wakaninyang'anya. Sikuluzi hapo nikarudi tena. Wakati nilirudi hapa nikakaa tena. Last year tena nikarudi tu huko tu tena. Kurudi huko tena nikacheza game mbili peke yake. Nikacheza ingine alafu nikakuja nikacheza hii. Na hakuna hela yote ambapo nilipata nikarudi tena nikashika mguu nikachukua belt yangu na nikarudi. Kama shirikisho maana kuna shirikisho la ndondi nchini na kuna wizara pia michezo. Je, mmeongea na kina waziri Hassan Wario na anasemaje? Ama ukienda upitie kwa wizara. Maana wengi wao wapitia kwa wizara alafu ndio naelekea. Okay, wakati ambapo nilienda sikupitia huko. Mimi nilienda kivyangu sababu nilijaribu kucommunicate watu wa chama ya boxing. Nikamwambia kuna mali nataka kwenda na nataka ticket vitu kama hizo. So hakuna mtu yote mwenye ambapo alijali kushughulika na mimi kunipatia ticket lakini nikaenda kivyangu tu hivyo tu. Juu nilikuwa naona wakati unaenda na mimi mwenyewe nimeitwa fight huko. So siwezi kaa hapa nikiongojea ati nitafutiwe ticket ndio niweze kwenda juu niki. The monaka ndio the monta lose your fight. nitakosa kwenda hiyo fight, nitakosa kupigana na mimi mwenyewe ndio nina haja na hiyo. Zarika, wasema kama ndondi nchini hailipi, na kuna mkanda mkubwa sana duniani, WBC nini world champion, lakini huna pesa, mbona bado unacheza mchezo? Nina hope, siwezi give up. Hiyo ni kitu moja yenye ambapo nimejiambia, na vile nimesema ya kwamba siwezi jua ni kwa nini ya kwamba Mwenyezi Mungu amenipatia hii mkanda. Juu saizi nikigive up itakuwa ni kama nimepeana mshipi. Sitaki kupigania, wacha nitafute kitu kingine nifanye. Lakini kama niko na nafasi, na niko na hiyo nguvu, afadhali nitetee hapa nchini. Na kama haitawezekana, itanibidi nirudi US, niwaache mkanda, nicheze fight moja, na nirudi Kenya, niwaache mkanda. Na hiyo ni kitu yenye ambapo sitaki kufanya. Hiyo ni kitu yenye ambapo nataka at least kama promoter tusaidiane, na at least kampuni zikijitolea tusaidiane tukipu hii mshipi hapa. Juu itakuwa ni furaha kwangu na furaha kwa Kenya yetu. Unaona? Chris, ni mbaya nafaa kufanyika kwa shukuma angalau ili pigana limefanyika hapa nchini. System zote tajiri la WBC. System zote ziko clean sasa. Kuna promoter, kuna body yenyewe, shirikisho yenyewe KPBC, na kuna boxer. Kila kitu ishakuwa aligned. Wadhamini ndio tunawangojea. For hiyo miaka imepita sisi wenyewe tumekuwa tukitumia pesa yetu kufanya hizi michezo. Tunaomba usaidizi. Wadhamini waje, na wakati huu tuna reason. Tuko na reason kubwa sana. Atufai tuachilie Zarika aende apeane hiyo belt huko nje. Wadhamini wakija, sisi wenyewe tutapanga mikakati yote na itafanyika. Wadhamini muende kuwatafuta ama wao wasema tu waje Chris? Wadhamini nimewaandikia email zote na namba yangu nimewapa. Mwatafuta muende kabisa. Tumebisha, tumeingia kwa mikutano. Kampuni ni nyingi bwana. Kampuni ni mingi, na tungeomba usaidizi, na kwa shukran kwako Zilizala. Wewe mwenyewe you always come through, shukran kwako. Karibu But sasa ile kitu tunagojea ni wadhamini waje, na wakija hatutawa let down. Na haishi hapa. Tunataka kuleta mishipi zingine mingi. Zarika, kuna kauli ulisema pale kuhusiana na serikali, pia ungependa kwenda kumuona rais katika ikulu, manake wanamichezo hapa nchini pia anaposhamiri kule nje huaenda katika ikulu, lakini inaonekana kwamba bwana hujaalikwa. Ikawaje? Ni ukweli kabisa, juu vile mimi huona ungependa kumpelekea rais. Hata mimi nataka kumpelekea rais mawili matatu kidogo. Nataka kumpelekea rais mkanda nimeleta Kenya. Hata mimi at least niende nikamwambie hata mimi nimeleta kitu ya maana. Juu naona wanaspoti wote wakikuja wanaenda huko. So na mimi nimengoja, naambia ngoja mpaka nimechoka sasa. Ndio nikasema at least nikuje, vile umenipatia fursa hii kuja hapa. Unataka kumpatia president nini? Ujumbe. Nataka kumpatia ujumbe. Unatumia kamera gani? Atumie bro, atumia hii kamera hii ndio yako hii. Shukrani. Uhuru Kenyatta, nakushukuru sana kwa yale yote umeweza kutufanyia kama Kenya. Na kitu yenye ambapo ningependa kuomba, naomba ya kwamba nimeleta WBC Kenya, na ningependa kuja kuonesha kwamba hii ndio mkanda ambapo nimeleta Kenya. Muoneshe kidogo pia kwa manake ni vizuri uone huo mkanda. Mkanda mwenye ambapo nimeleta WBC, ya kwamba hakuna mtu yote ambapo ashaileta Kenya hii, na mimi ndio mtu wa kwanza kuuleta. Ningependa sana at least nikuja nikwambie ya kwamba yote ambapo nimepitia na vile nimeleta mshipi, at least na mimi nikusalimie na nikwambie furaha yangu nisikie sababu nimeleta mshipi nyumbani. Shukrani. Nashaka. Kwa mtazamaji katika mtandao wa kijamii nimekuuliza, je, mchezo wa ndondi nchini unalipa? Mark Arodi anasema naam, lakini msimko na umaarufu wake bado uko chini kulinganishwa na michezo mingine. Rev Harrison Kosgeu anasema ndio nalipa ndio ameweka onyingo jua nalipa kama mtu atamakinika anasema ako Lesos Nandi County anasema hapo mvua tu Mr. ametuma kauli mbili anasema na inalipa kama mchezo unalipa kama mtu atamakinika leo Chelsea wins pap anasema kwamba leo Chelsea watashinda. Kefa Bosire Nengo anasema kwa upande wangu haulipi sababu hata hatujui wanaoshiriki nchini nam Kefa Bosire Nengo kuna Fatuma Zarika nani Kefa tena kisha maka mtu mwingine mwana wa Tanga wanasema Konjisina Chengi wapi manake enzi zake yeye na Fatuma Zarika walikuwa wanashamiri sana je mwenzake yako wapi sijui kama huwa mnafuatilia mnazungumza tangu Konjisina aende hospitali hatujaizungumza juu vile nilienda nje na vile nimerudi bado hatujaizungumza lakini hiyo ni kitu ambapo tunapanga at least tuende huko tukamuone manake mwana wa Tanga anasema mchezo huu una madhara kuliko faida. Hiyo ni ukweli lakini ni lazima ujitunze pia. Juu ni kama mchezo kama ule mwingine. Shida yote inaweza kupata kwa ile mchezo mwingine na shida yote inaweza kupata kwa boxing pia. Naam, tuangalie basi manake leo ligi ya humu nchini kundrade. Ligi ya Uingereza. Ligi ya humu nchini. Ligi ya Uingereza. Itaendelea hii leo tuangazie basi tuangalie michuano ambayo imeratibiwa kuchezwa hii leo. Naam, asante sana mwelekezi wangu. Michuano ya leo Arsenal tuana na Watford, Bournemouth Gregezea na Crystal Palace, Burnley tuana na mabingwa washikilizi wa taji hilo ambao ni Leicester City. Wamekuwa kisuasua na wanakudelea macho kushuka daraja mwisho wa msimu endapo ataendelea kusuasua hivi. Middlesbrough kundaje atakuwa nyumbani dhidi ya West Bromwich Albion. Sunderland watalika Tottenham Hotspur vijana wa Mauricio Pochettino na hapa pia ndipo nahodha timu ya Taifa Harambee Stars Victor Wanyama anapata lishe yake. Swansea watakuwa nyumbani dhidi ya Southampton timu ya awali ya Victor Wanyama. Kisha hapa leo liwe liwalo lazima punda afya lakini mzigo ufike manake alama zinatafutwa sana. Hawa jamaa Chelsea ndio wapo kileleni vijana wa Antonio Conte wapo kileleni. Ukiangalia jedwali Chelsea wamepotea sana lakini watakuwa wanaelekea Anfield kwa sababu angalau wamepunguza idadi na Liverpool wamekuwa na msururu wa matokeo duni katika michuano kama mitatu haswa baada ya Sadio Mane kuelekea kule Gabon kwa dimba la barani lakini vile Senegal imechujwa sasa ni afueni kwa Liverpool. Na kauli ya mwisho Christopher Pogede. Mchezo huu wa boxing ni mchezo mkubwa sana. Ukiangalia nchi zingine uko Marekani na pia hata South Africa utapata kwamba umeshika sana. Mbona sio hapa nyumbani? Pale tulikuwa mabingwa walikuwa wanatishia hizo nchi enzi zile. Mbona si hapa nyumbani? Mbona si hapa nyumbani sasa? Watupe hiyo nafasi na tutawa let down. Wadhamini waje na tutafanya kazi na tutainua nchi yetu. Fatuma Zarika, kauli yako. Kisha maliza hivi tufunge kila kitu hata sasa machote. Kitu moja ambapo nilikuwa nimesahau kusema ya kwamba niko na mchezo ambapo unakuja ambapo nina title itakuwa Carnival tarehe 18. Naam. Ambapo ningependa kuomba mashabiki zangu ambapo wakuja waone mchezo ya kwamba na wakaribisha sana tukiongojea ile mchezo mwingine mkubwa sana. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kunipatia support na muendelee na moyo huo na Mwenyezi Mungu akuwe pamoja nanyi. Nilisema sasa kitu maana yake Zubeda Kome mwana kumbali pembeni kule anajiandaa kwa makala yake ya jukwaa la kiki. Mtoa kwangu kwa heri kwa sasa tuendelee papa hapa kwa makala nyingine ya Zilizala Uwanjani. Mko wako Hassan Juma.